Kilimo ni kitega uchumi kwa nchi hii yetu ya Kenya. Andamana nami katika makala ya kilimo. Ni mimi wako Farida binti Abdalla. Karibu. Bila shaka leo tunaongelea kilimo cha kuku. Kuku ni aina ya ndege ambayo mwafahamu vizuri kabisa hutupa faida mingi zaidi. Kama mfano kitoweo na mbolea, na mabawa yake ni mapambo kwetu binadamu. Andamana nami mpaka kwa boma la mfugaji mmoja ambaye tutajifunza mengi kutoka kwake. Karibu na andamana nami unifuatilie vilivyo kabisa ukitaka elimu ya ufugaji wa kuku. Nani huyo? Nani huyo? Karibu ndani ya afisa Farida. Shukran sana. Umenitembelea leo? Leo niliona wewe ndio wakutembelea leo. Nilikuwa tu nikipatia kuku chakula hapa. Ndio zikule, lakini naona kama hawako mbaya. Kwa hivyo umewalisha asubuhi na saa hizi tena ulikuwa unawapatia chakula? Niko naongezea. Kidogo ungenieleza kwa majina wewe unaitwa nani? Kwa majina mimi naitwa mkulima Meshak Boyele Kea. Kwa hivyo wewe ni Meshak Boyele Kea. Boyele Kea. Boyele Kea. Mr. Kea. Ni nini haswa nikikuuliza, ni nini kilikufurahisha kwa ufugaji wa kuku? Ufugaji wa kuku iko na faida mingi. Na in addition kwa hiyo faida mingi pia inaleta faida haraka. Kwa hivyo faida, hatutaongelea mambo ya faida yake kwa sababu faida zake tunazijua kiasi kwa undani. Hebu nieleze Bwana Kea, hawa kuku kuanzia uchanga, hebu tufafanulie wakati unawanunua ama ni wale wa kuaguliwa? Hawa kuku ni wale wanaitwa improved kienyeji. Na mostly huwa na wanunua. Wewe unawanunua? Nawanunua. Na nieleze Bwana Kea, hawa watoto wa vifaranga wakiwa siku moja wewe uwalisha vipi, na ni chakula kipi ambacho wewe uwalisha? Wakiwa wachanga ninawapatianga ile inaitwa chick mash. Chick mash. Chick mash. Na je, maji wao kunywa vipi, kwa sababu naona hizi ni za hawa kubwa? Je, kuna vitu ndogo vya hawa watoto wa vifaranga wadogo ama unatumia mfano wa hizi? Niko na drinkers zenye nawapatia. Na wakiwa wadogo pia huwa naongezea chick formula na pia glucose ndio zipatie nguvu. Umesema chick formula? Na glucose. Yeah. Na wewe uwabadilishia chakula baada ya muda gani? Ni mwezi, wiki ama ni muda gani? Nikilisha tu chick mash kwa wacha tuseme mwezi mmoja hivi. Naweza badilisha. Lakini ni kuanzia miezi miwili hivi mpaka miezi 8 naweza badilisha na nizipatie zile zinaitwa crumbs ndio zikue haraka. Unajua hizi mostly nafuganga kwa sababu ya nyama. Sasa kuku kama hii, hebu shika hii. Kuku kama huyu, hebu nieleze, anaweza kuwa saa hii ako umri mgani? Huyu ako na miezi kama mwezi 2 hivi. Mwezi 2 huyu kuku? Huyu. Kwa hivyo akishakuwa yule amekuwa kabisa, atakuwa na miezi ngapi tuseme? Huyu hata nikimulisha kwa mwezi mmoja tu vizitosha kuuzwa kwa shilingi karibu 700 hivi. Kwa hivyo ndio sababu umependelea kilimo cha kuku. Wana faida. Na tuseme ni changamoto gani wewe unapata kutokana na ukulima wa kuku? Changamoto ni mingi.
kwa sababu kuna magonjwa na kuku akiwa na magonjwa inakuwa ngumu, lakini uzuri kuna vaccinations zenye tunafanya. Tunafanya vaccination ya kwanza, tunawapatia dawa yenye inawazuia na magonjwa kadhaa, especially viral diseases. Ni mbaya sana. So hizo tunafanyanga vaccination, na hizi zingine tunawapatia tu wanatumia tu, kama for example kama formula hiyo ni ya kufanya wasikuwe na stress. So vitu kama hizo. Kando na hiyo changamoto ya ugonjwa, je, kuna changamoto ingine ambayo pale nje wale wangeweza kutaka kufuga kuku watakabiliana nayo, wajue kwamba kuna changamoto ingine kando na ugonjwa? Changamoto nyingine yenye tunakuanga nayo ni wakati unamwambia mtu bei, anaona kama unamuuzia bei kali, lakini ukiangalia changamoto ya feeds ziko very expensive. For example, gunia moja ya 50 kg ya hizi pellets inatoka shilingi 4200. Na hizi vifaranga ziko hapa 16, na niko na zingine kwa nyumba ingine huko. Hizi zinakula tu within 4 to 5 days zimemaliza. Hiyo ndio nafikiri ni changamoto kubwa zaidi, kwa sababu kiasi hizi dawa za kienyeji nafikiri pia kama kuna mtaalamu mwenye anajua hizo hazina shida sana mambo ya maradhi vile, lakini changamoto ile nimeona kubwa hapa sana ni upande wa chakula. Mr. Boele, sasa hawa kuku tuseme ukiwalisha hivi na wawe wa mayai, watachukua muda gani alafu waanze kutaga mayai? Hawa wanaweza taga, na mostly kuku anaanzanga kutaga mayai akiwa 6 months. Miezi 6. Vizuri sana Bwana Boele. Pia mimi ni mfugaji wa kuku, lakini umenipa changamoto nzuri kabisa. Na ni wapi wewe unapata hii sawdust? Sawdust hii inaendanga tu kwa watu ambao wanatengeneza mbao. Na nanunua gunia moja kwa kitu kama 70 bob. Nanunuanga kwa 70 bob. Gunia moja. Na vifaranga natoanga kwa Kenchick. Wanauzanga moja 105. Ingawa ikiwa ya mayai layers wanauza kitu kama 125 130. Umesema hizi vifaranga hapa ndani ziko 60. Ziko 60. Sasa unachukua muda gani kwa kutoa hii sawdust, kwa kubadilisha kutoa hii na kuweka nyingine? Hii sawdust ni mostly ni 1 week tu unatoa na weka nyingine. Unabadilisha baada ya lakini wakati mwingine kama for example unaona hizi hazijakuwa crowd sana, sasa inaweza kaa 2 weeks. Alafu ndio nitoe. Shukrani sana Bwana Kea, na nimefaidika kwako zaidi na nitazidi kukutembelea kujifunza mengi kuhusu kilimo. Ofisa sijui naweza kukupatia yako haka. Utakuwa umenisaidia sana Kea. Mungu afungue milango za biashara yako. Ukilinda vizuri kata kufaidi sana. Haka ni kajogo. Hako ni kajogo. Umefanya. Unaona miguu ile ni mzito mzuri. Hata hako unaweza chinja, unaweza kula. Umenipata maya kukula, lakini siwezi kukula saa hizi. Hapa naenda kufuga. Asante sana. Haya, shukrani zaidi. Haya. Sawa Bwana Kea. Tuonane Mungu akijalia. Asante sana. Haya. Tembea vizuri. Haya. Mungu akubariki. Nawe pia. Amen.